Hello, hello, welcome to this channel. My name is Ole Pang Pang. And this is me. Pang Pang. My name is Papa Pang. I love you. Keep quiet now. This family is made of different personality. Today we want to talk about personality. And if you can keep quiet, we want to talk about personality. Myself, I'm a choleric. Okay? And your mom here is a flag. Yeah, flag personality. So now we want to introduce you stand. Where's mama? Come here, sit here. I want to introduce Kachini up. Sit here. This is TJ Taraji Njoroge. TJ Taraji Njoroge is a copy and paste of Mama. Okay, personality wise. So we seem to kuchafua. Yule mse, when I'm even nikim discipline, I go easy on him because he's very easy. His heart is very, you know. So simuhadu anapirakango pole pole. And I remember when the mom was sick with the Jamal in the hospital, he was the most affected personality. Because that time ndio nilikuwa na jenga, at the same time she's in the hospital, so kujenga nikienda hospitali wachana mtoto wachana Jamal, so it was hard for him, and he really suffered very much because he was left alone. Can you explain to us what happened? He was very lonely. It caused trauma to him in a way that we did not understand. So we later realized that he had trauma like an year later. No, I think 2 years later. So it affected him psychologically because he felt like he was all alone. But we were able to curb it before it went to a higher extent. So he got medication and all that. Now he's okay. But he needed that attention of a parent, a mother, because I was used to having him around. Their dad was also very busy coming for the hospital visits. So there was no parent picture. Yeah, it affected. Yeah, I remember after she got out of the hospital with Jamal, they were going to spend time more buko. So when they came, we picked him up. So he was so hype. Mtoto wako hype. Anapiga wengine, anawauma. Ndio huyo amechukua sukari, amemwaga yote kwa floor. Anakulia hapo ikiwa kwa floor. Na saa hiyo umesota, ni hii season ya corona eh. Ayayayayaya. Katoto wacha nikakanyange vita. Wacha nikone mtoto. Wacha nigonge mtoto. Mtoto anasikia. Kumbe I was making it worse. In the night, I like watching movies in the night. So mi ulala around 2 a.m. Nikiangalia security, ikuaje. So this night I went to sleep and as usual, mi upitia kwa bedroom zao na cheki kama wamejifunua ama wako. But that night, alikuwa natoa sauti, a sound, si ya kungorota. nikasikia hii si kungorota. Kwenda kucheki mtoi, nikakuta miguu na mikono ziko in the opposite direction. I picked him, nikapatia mom. Kwenye nipatia mom, you know, the mom had stayed in the hospital. She knew most of these, you know, problems, how to solve them.
So nikamwambia what was the problem. Akaniambia she doesn't know because the mtoto ana converse na ana joto. So kama mwanaume hapo ndio unasikianga ukisikia mwanamke ajui unastahili ujue. So I picked the kid, I took off, it was around 2:30 a.m. to my sister's place, it's around 500 meters. Mbio, mtoto bado amuki, kufika kwa huko sister kuona mtoto, ndio huyo, achana ye. Ndiye huyo, amefanya nini? Ame panic. I picked a car and I drove very fast to the nearest hospital. And 1.5 hours later, ndio ali after kupatiwa nini first aid and na to kudungwa tushindano kiasi akakuwa stable. Then my sister and her, they came and they took him to the hospital. Yeah, can you explain what happened there? So we underwent the doctors now were able to analyze our cancer test examinations. Also, they tend to find they inquire about the history of the child and all that. So history kaoneshana, there's nothing that the brain has done. I mean, there's no historic or any genetic problem maybe from birth. And we were able to do MRI, ECGs, and all those tests, X-rays, CT scans. There was no problem. So when the problem was not detected, then to cancer processes clinics, and neurologist, psychologist, and psychiatrist, because alikuwa na hallucinations. He was speaking very many things zenye hazikuwa zinaeleweka. Yeah, and that's when the doctor said he has been suffering from trauma, but we as a parent didn't know. So parenting is not that easy. It is a journey that we tend to discover very many things along the way. Yeah, so from there he was given, he started now the 3 clinics every month, and he started medication that went all the way for about 2 to 3 years. So from there he's now okay. Na there's nothing yenye tumeona ati inaonyesha he something is unstable. He's now very fine. Kwanza hako ka season kalikuwa kare ka corona. And you know that season akuko kuna allowiwa visitors to go and visit. So when I used to call her, she used to tell me ati watu wa COVID wako na hapo kwa kona. Manze ilikuwa imeniingizia. Alafu hiyo ni ile time ilikuanga, it was 6 months after COVID. 3 or 6. Ilikuwa na ile time tension ilikuwa high ya COVID. It was the year 2020. Okay. You sit here. Come here, Jamal. Hurry up. Now we want to talk about this guy, this Mzungu. Amani Mwindi. This is a German. This now is a copy and paste of me personality-wise. Kila kitu, everything, we share the same. Actually, people say that we look alike. I don't know how that's true. Tunafanana. His name is Mzungu. So this one, starehe ni mimi, space yake ni mimi, kukula ni mimi, kutaka kulala makausingizi karefu ni mimi, maisha yake yote ni mimi. Like, we share everything. Him, they share with the mom, huyu tunashare na yeye kila kitu. Ni haka ndiyo wakadhokia kai familia. Kakuchafua. Na wewe, ushinde ukitafuta kazi kwa polisi. Sawa, uwezi kwa polisi. Our kind, we are not patients. Atufuatangi order na mutaratara. Una get, Yeah. Alright. But uneza kuwa president. We are good politician. Also, uneza usome na nguvu kue lawyer. Pia uneza kuwa lawyer. Utai kuwa lawyer, uteteange wanyonge. So, usishinde maneno ya pilot, we si pilot. Unataka kufanya pilot? Unashindwa pale hivyo, unaenanga pale hivyo kwa bridge, unashindwa kuvuka bridge. Ati unaogopa utaanguka huko chini. Huu kuna phobia of heights, you can never be a pilot, okay? Kama unaogopa kuvuka
bridge basi hawezi kuendesha ndege. Wewe unaweza endesha ndege wewe. You can be a pilot. Hadi daddy ile siku nyatulikanga tumeenda ile bridge long ilikuanga. Hiyo ilikuanga na maji mingi. Huko chini. Sasa unaona beriogopa. Ugiwezi anguka ni kuogopa. Ni you have a phobia in heights. Unaona kile hapo anaogopa. Ndio ngejirusha ndani. Uwezi jirusha kwa sababu unaogopa. Ni phobia inakuvutanga But you can be a pilot, you can be a doctor. No, he's an architect. Architect. Yeah, he can design and draw. Oh, I'm a good artist. We have this other one. This is the most awesome personality of all. Jamaa toka unaambiwa utoke. Sasa tuko kwa Wangai na nataka ya in a proper introduction. This is Dr. Wangai. Yeah, sit there. Hebu simama kwanza uonekane. Sijui ni ufupi ama ni nini au uko sawa. This is Dr. Wangai. You wait. You chill. No, you want to hug. Okay. This personality, this is three quarter of the mom and a quarter of me. So this is the most awesome personality here in this house. Huwa nanga kelele, akitoka shule, the first thing, anaenda anatoa uniform. The second thing, anakuja anafanya homework. The third thing, anakula snack. The fourth thing, anaenda anafanya nini? Lala. Good. He's a very composed person. What do you want to say about him? He's my baby. Are you my baby? Mwitanga baby anasema my mom sinit a baby. But he's a very pleasant boy. Yeah. We have another one. Wewe sasa bado tunakudiscover. Utakuwa daktari? Utadunga watu sindano? Good. Dr. Wangai in the making. Shikiria hapo lakini masomo ni muhimu, uendelee hivyo hivyo na hiyo discipline uko nayo, uendelee nayo. Yes, nitaki kukua Boris huyo wa kugongana. Nataka kukua politician, Ruto president. Nataka kukua pastor. Wewe nimekuambia utaki pastor. Aya, toka. Ati? Wewe unanichuzia, si mimi nafanya nichuzie. Ni mimi nakusaidia kuchoose. Wewe ukwangi mpishi. Hiyo kazi yangu, kazi yenye nitafanya, sina jua kinyo hiyo kazi yenye unafanyiwa. Ndio nakwambia wewe, sisi character yetu, personality yetu, hatukwangi wa patient. Mimi sitaki kukua president juu, mimi sitaki kuonekana kwa TV sana. Ukiwaambia wasikuweke kwa TV watakuweka, wewe ndio president. Waacha akue pastor kama guka yake. Wewe usikue pastor. Wewe alafu kwa mpishi. Atakuwa successor wa kanisa. Alafu najua sasa ni kitu ingine ni pastor Manda lazima. Kwanga driver. Wewe usikue driver wewe. Nakwambia zile vitu nastahili ukue. Kwanza niachane na wewe. Papi, here is another personality. Aka ni kasanguine, choleric. Sanguine ndio strong. Na mwambie naongeanga kiberishi. Kiberishi. Hiyo ni kigani? Okay. Daddy! Nanga pote. Okay. All right, sit down. Aka ni kasanguine, aka ni kenye unasikianga kapate after party. Ndio aka. Alafu sasa aka ndio kana kwa kasinga, nika dancer, nika noise maker na but very strong. Very strong personality. Nika demka kanajua kujiulizia. Sijui kama ni juu ya kukaa na maninjas. Mbi hata even when she is unwell, uwezi jua, you cannot tell unless sasa uone hakuli. She's always a very strong girl, but the hype of the house. kanajua kujifaitia. Papi, okay, don't fight now. So now that's the whole family. Sasa hapa kuna two characters. Kuna hii character na kuna hii character.
these two wanakuwa kuna kabifu wanakuanga nako Mombikam kuna kabifu walikuanga nako lakini kalikuwa generated when this guy was in the hospital. They spent a lot of time with the mom. Alafu then akamse kakatokelezea sijui kalitokelezea wapi kakakoka kaka, mse akaona kamse kamedunda alafu kamse kamedandia nyonyo. So bifu yao ilianzia kwa nyonyo. Kozi umse haku ana understand huu nani anakuja kujidandia ndandia hapa. Kutoka hiyo time mpaka wa leo hiyo bifu hatujaiweza kuimaliza. I don't know, somebody can help us. You can comment there and give us tuambie what we can do. Tumalize hii beef ya watu wawili. Well, explain about what happened to Basidon. Well, Arigo, umetana umetana ngapi? Wangai na Jamal wameachana na 2 years. Now let's come to him and these two. When we are raising them, I didn't want to restore hii kitu ya first born, second born. Nikuwa andaka tu wote wakue in the same level because I knew this personality is stronger than this one. I knew it from the first time. So, siku andaka kuonyesha atuwe ni mkubwa, tunastahili kuwe strong na uwe ni nini nini. Kama venye watu wa kitambo walikuwa nafanyia watu, you know. Nikuwa taka wenyewe wa grupa moja watembe wa kitembe anga. But now one day they visited a family friend who is a counselor. Akaona second born venye na kimbisha first born, akawaita ka meeting. Akawambia you are the first born, you should try and, you know, usitikia kuharasiwa. Second born akaambia huu ni brother ako, respect. Lakini sasa hapo waliitikia hapo kwa hiyo meeting. After kutoka hiyo meeting tu mtu tumenyongana huko. Tukijaribu kujiprove. Tumefight. You don't, it's not fun. You're not supposed to fight. Okay? Mliacha kufight. Ni bado anaendelanga kunifight but mimi natakanga ku nini kuacha anakataa. Wewe kwa nini unafighting wewe? Mfighting. I know you. So now Yo, sasa yo, bado tunairekebisha, hapo ndio tuko. So this is the whole family, ladies and gentlemen. Leo tutafikisha hapo. Until next week, stay safe. Which show is this? This is Michu. What?